Gondere. Kapteni kaya kandani Beyene, Baiser. Mechomwe kwa ndani maridari le nafasi kwa Ethiopia. Waka kimiani mpira ule. Litanguliziwa tu hivi. Wakati bado anashanga shanga. Rwanda wasijua anafanya nini. Ethiopia wanaweka mpira ule kimiani. Miset not Wajira anaweka goli lake la sita na kumfikia sasa Kelvin John. Anakuwa analingana na Kelvin John kwa idadi ya magoli. Wajira anaweka goli la kwanza kwa Ethiopia. Kauzuri Mohaba Musa. Clever Kazungu. Sazimfura. Rodriguez ingizwe nafasi le! Wanasawazisha Rwanda. Wanasawazisha Rwanda. Ubao sasa ukisoma moja moja. Cross inamkuta Moise Nyarugabo. Nikwambia tule Moise ni Musa, Nyarugabo ni mtu mwenye nguvu. Sasa jumlisha yote mawili inakuwa Musa mwenye nguvu, naye Musa pia alikuwa vivyo hivyo mwenye nguvu. Kaweka kimiani mpira ule na kuisawazishia Rwanda. Goli lake la kwanza kwa leo, lakini sasa anakuwa na magoli manne kwenye michuano hii Moise Nyarugabo. Kichwa maridadi kabisa kile. Kimiani for Rwanda national team. Kuonesha kwamba vijana ambao wameaminiwa kuanza mbele pale. Sazimfura. Isingizwe. Penyeza maridadi sana ile. Jani Shimwe. Amefunika mwamuzi. Mwamuzi kaifunika. Wanapata penalty Rwanda. Mwamuzi anasema hiyo ni penalty. Na mkono kwamba umehusika wakati anadondoka. Isingizwe. Isingizwe! Goli la pili kwa Rwanda. Goli la pili kwa Rwanda. Isingizwe Lodrige. Anaitanguliza Rwanda. Rwanda ili kutafuta ile nafasi ya kwenda kwenye finali. Imekuwa ni nzuri sana kwa Rwanda. Namna ambavyo benchi lilisimama kuomba penalti ile, lakini mwamuzi tayari alishaamuru iwe hivyo. Loshe Jean-Claude Issa. Abel Yasefa. Wajira na Pangamala. Wajira ametanguliza nzuri, nafasi nyingine tena kwa Wajira. Wanasawazisha Ethiopia. Goli la pili anafunga yule yule. Goli lake la pili kwa leo, goli lake la saba kwenye michuano hii. Mitsenot Wajira anaisawazishia Ethiopia. Mbili mbili sasa. Na yeye anakuwa juu pale kwa magoli saba. Cheza maridadi sana kijana ule. Misukumo lakini bado akangamara. Golikipa sijui alikosea wapi akatoka. Akapishana na mpira ule. Mbili mbili. Lakini Wajira akiwa sasa na goli saba katika wale wafungaji ambao timu zao zimeingia kwenye hatua ya nusu finali. Beyene. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika mchezo kati ya Ethiopia dhidi ya Rwanda. Magoli yake ni mawili kwa mawili. Na bila shaka walichokuwa na kitafuta wao wamekipata, maana kila kipa alikuwa akijiangushaangusha tu hivi. Wengi wanafikiria kikosa. Makapteni hapa wanachagua nani aanze kupiga, nani kipa wake akae golini. Kionekana vijana wa Rwanda wataanza kupiga kwa ishara ya mikono ya mwamuzi. Penalty ni 5-5 kujua nani anakwenda finali. Akwenda kupiga kapteni wa timu ya Rwanda, jazz nambari 10 mgongoni. Ameruhusiwa. Sazimfura
anapata, amepata Kedi Nsazimfura. Penalti ya kwanza hiyo. Anakwenda kupiga. Leo wanaanza makapteni eh. Haya. Anakwenda kupiga kapteni wa Ethiopia Beyene Baise. Kapteni wa Ethiopia. Beyene anapata. Anakwenda sasa top scorer wa Rwanda mpaka sasa. Mwenye magoli manne Moise Nyarugabo. Ndio penalty ya Ethiopia. Moise Nyarugabo anakosa, inagonga mwamba. Anakosa Moise Nyarugabo. Beki wakati ambaye anaonekana kuumia pua mapema hivi. Emmanuel Mengesha. Emmanuel Mengesha. Mengesha anapata Ethiopia. Wataki kuchafua rekodi yao ya kushinda michezo yote. Lakini penalti bado zinaendelea. Nizamu ya Rwanda kwa wakati huu. Niitanga Emmanuel. Niitanga na weka nyabuni. Wanapata Rwanda penalti ya tatu. Ya pili walikosa, ya kwanza wamepata na ya tatu wamepata. Kwa hiyo wamepata penalti mbili. Wakati wa kwenda kupiga Ethiopia na wenye penalti ya tatu. Peleka pembeni kabisa. Kipa alijitahidi lakini mpira ulikuwa na kasi zaidi. Angalia vijana hapa kuonyesha ufundi wao. Kwenda kupiga. Naweka nyabuni Bereket Mune. Bereket Mune anaweka penalti ya tatu. Mpaka sasa Ethiopia. Ni wakati wa Rwanda kwenda kupiga penalti ya nne. Golikipa akienda kushoto, mpira umekwenda kulia. Wakazi wa Arusha penalti, golikipa yuko ngara mtoni pale. Jean-Claude Issa, kiungo mkabaji Rwanda, atakwenda kupiga penalti ya nne. Tatu amepiga, amepata mbili, amekosa moja. Haendi mbali, anajiamini. Karosiwa. Jean-Claude wanakosa penalti nyingine tena Rwanda. Lo. Alijiamini kupita kawaida, imemgharimu. Ethiopia kipata penalti hiyo na mchezo unamalizikia hapo. Penalti ya nne ambayo anakwenda kupiga Ethiopia wakipata. Shughuli imeishia hapo. Nani anakwenda kuwapeleka finali Ethiopia? Yule yule muuaji wao, mfungaji bora mpaka sasa magoli saba. Mines Not Wajira. Wajira wanaingia finali. Ethiopia anakwenda finali. Ameanza kuwakwepa wenzake. Bila shaka ni raha, burudani, furaha ikiwa kwao. Shangwe na nderemo vile vile kwa wakazi wa Ethiopia wanaoishi Tanzania na wale ambao wako Ethiopia wakifuatilia matangazo haya. Ethiopia wanaingia finali. Bila shaka dua zao zitakuwa kwa Tanzania, kwa sababu wakiingia na Tanzania tu tayari wao wanakuwa wawakilishi wa Sekafa, kwa sababu Tanzania ni mwenyeji. Bila shaka Ethiopia watakuwa wanashangilia upande wa Tanzania kwenye mechi dhidi ya Uganda. Penalti zimeondosha majirani zetu Rwanda. Anaonekana kapteni sikitika, lakini ndio hivyo, ikisha kutokea. Kabumbu ndio hivyo, hakuna kingine tena hapa. Kumbuka muda si mrefu sana pia kutakuwa na mchezo mwingine
kati ya Tanzania dhidi ya Uganda kutafuta mtu mwingine ambaye atakwenda kucheza na Ethiopia kwenye mechi ya finali. Lakini huku ni burudani tu, nderemo na vifijo kwa vijana wa Ethiopia. Mchezo wa tano wanaendelea kushinda. Hapa niko na makocha wa timu zote mbili, lakini kianza na kocha kwa Rwanda, atuelezee kwa uchache kile alichokiona kwenye mchezo huu na kilichompelekea kupoteza mchezo huu. Coach, umepoteza mchezo muhimu sana kwako. Nini hasa kimepelekea umepoteza mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu kwako? Kwa kweli tulikosa bahati sana, kwa sababu mechi ilikuwa yetu katika first half. Second half tulifanya mistake moja, tukapoteza, tukafunga goli. Ndio hivyo, ni mpira bado angali vijana, wangana muda wa kujifunza sana mpira. Ndio hivyo mambo ya mpira, tunapaswa kuendelea. Huenda next time tuta nasi tuta qualify. Timu yako ni mpya ukilinganisha na timu zingine katika haya mashindano, kwa sababu ni mwaka huu tu mmeweza kuandaa timu na mmeileta kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini imefanikiwa kufika nusu finali, na kuna baadhi ya timu ziliandaliwa muda mrefu na hazijafika hatua hii. Kwa upande wako, unaizungumziaje hasa timu yako? Mimi naona tukipata muda wa kutayarisha timu, nafikiri next time tutajiandaa vizuri sana kuliko hii CECAFA ya mwaka huu. Shukran. Afwan. Huyo ni coach mkuu wa timu ya Rwanda, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, lakini upande wangu wa pili naye coach wa timu ya Ethiopia. Coach, how about your views of this game today? Yeah, it's a very strong game because we played before yesterday, so our recovery time was very narrow. That makes us to be weak in today's game, and Rwandans are very strong, very strong. It's a tough game. Finally, we won a penalty shootout. What about your plan for the next game, final game? Next game, whoever we are going to face, we are going to win. Our plan is to win the trophy, no question. Do you think that you can qualify? Yes, why not? Because we expect Tanzania can win Uganda. We are in Africa Cup of Nations of U17. Why you expect Tanzania can win? Because I saw a lot of game here, Tanzanians game. They are very strong. Their teamwork is very, very, very interesting, so they can win the game. Thank you. Thank you. Huyo ni kocha mkuu wa timu ya Ethiopia akiweza kufurahia ushindi ambao ameupata hii leo na kuwa amecheza mchezo mzuri na ameweza kushinda kwa mikwaju ya penalty baada ya kutoa sare ya 2-2 dhidi ya timu ya Rwanda. Katika penalty ameweza kushinda bao 4-2 dhidi ya Rwanda, na ana matumaini kuwa finali atacheza dhidi ya timu ya Tanzania, kwani ameiona michezo yake mingi ikicheza hapa, inacheza vizuri ukilinganisha na timu zingine. Takwimu kwa dakika zote 90, goli ni 2-2 kabla ya kuja kwenye penalty, ambapo kwenye mashuti yalolenga lango ni 2-3, yalokwenda nje ni 5-6, kona ikiwa ni 1-4, faulu ikiwa ni 25-22, kuote ikiwa ni 2-2. Kadi imetoka ya njano moja kwa kila timu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Rwanda wenye 43% dhidi ya 47% za Ethiopia, lakini hilo halikuamua chochote kwa sababu mpira ni goli. Mimi ni mwana Afrika Mashariki, Pasco Kabombe, nikimalizia kwa hapa, lakini mtanange unaokuja balaa tupu. Dakika zikimalizika kwa penalty 4-2, Serengeti Boys na Uganda. Sisi ni soka, burudani inaendelea.